Mbegia Interfaith Council ni kubono kenya rege kuburi ya serikali kwenye kibuna nkubeka wale merobili ya irachi kukonya ogo keye na boigogo siri ogo sara kwa wana wanyaroka ni kuchinga kichu ya kumbia kibono kia buri ya wana siyasa okora siyasa chia wa senchira yomulembe unumuliko ito Brighton Makoli agotumanya. Nonya serikali ya araleka nilikubeke merobili ya wene ilikukora ogo sara kwa wana abaiseke amo nejisegija nyomba ni kubono ekebekyo kende kwene kiwa ase orogongo ruagusi. Pahukwana, nikitase ni Kiandis TV, Interfaith Council imeye kaunti ya Kisii, nikabono beso kire na kukikeli enganeyo, asabono babu liye mirovere ya vena kubekwa, ilikokora obobe obo. As religious leaders, we call upon the government, especially Minister of Interior, to remain vigilant and proactive to identify and prosecute those involved in the vice, especially the medical personnel who engage in the same. Wasichana kukeketwa, hiyo imekuwa kitu ambacho imesumbua community yetu sana, lakini tunaomba kwamba ile vita ambayo tuko nayo sana ni hiyo vita ya kuona kwamba hiyo kukeketwa imeisha, na tunaomba kwamba mahali wasasi ambao wanatuangalia ama wanatusikia, jukumu lenu kubwa ni kujua kwamba wacha kuharibu msichana yako, kwa sababu msichana ni wa muhimu, msichana ni wa kesho, na hata katika Biblia wasichana hawakukeketwa. Waigo ni kubanyari bakuboria serikali guetera iwisara yoburindi waime kubeke merubuli ya bene ilikwenekya kuna abana siyasa bali barakwana chingwa na jikuturwa ni marembe ngori rubale egetambukero egetindi inga kiechi chiyoburwa nerwe birogo ase county yaito ya Gusii ya Kisii etogo saba bali abarwanereri baba abantu babwate obwa mate obuya mba twara liberera asoburwanereri wabo. The political class should refrain from hate speech and anything else that disrupts peace before, during, and after elections. Boygo ni watabirumna mirubiri ya bene takiriko pekwa ilikulenda abana amo na basubati. Kwa hivyo tunaomba serikali na pamoja na makanisa tushirikiane pamoja kuona kama hizi duruma, tuwe na masomo, tuwe na mambo ya counseling, tuwe na mambo ya mambo mingi sana ambayo itasaidia kaunti yetu hii kuwe na amani. Ngulipotelea egetaseni Kiandis TV kuru ase wadi ya Kisii Central, ebunge nyalibali chache iritariane Brighton Makoli.